tunaweza tukafanya nini katika ulimwengu wa leo ambao umekuwa ulimwengu wa biashara na ulimwengu wa pesa bana. Kipindi cha zamani bana tulikuwa tukizoea kutegemea kwenda shuleni kupata elimu ili upate maisha mazuri baadaye. Lakini ukiangalia sasa hivi mambo yamebadilika, kwa sababu unaweza ukaenda shule na usifanikiwe. Unaweza ukakuwa na degree lakini usiwe na maisha mazuri, usimiliki vitu vizuri. Kwa sababu gani? Dunia sasa hivi inahitaji kutumia akili, inahitaji kutumia idea ndogo ndogo ili upate maisha, upate nani vitu vikubwa katika maisha yako, kuliko kuwekeza kwenye elimu. Yaani watu wengi zamani walikuwa wanaenda mashambani, unalima shamba kama una familia na watoto wengi, unalima mashamba, unapeleka pesa zote unazopata kuwasomesha watoto wako. Lakini fruition, tuseme matunda ya wewe kupeleka watoto shuleni, yalikuwa yanakuwa madogo. Kwa sababu gani? Dunia kadri siku zinavyoenda inaenda inabadilika. Watu sasa hivi sio paka uwe na vitambulisho au na vyeti upate kazi, ni kuwa na akili na ujuzi na uzoefu katika kile kitu ambacho unachokijua ili kikupe kazi hiyo. Sasa hivi ndo wanaita sasa hivi ni talent, ni kitu ambacho unakijua, unajua kukiendesha, na kinatoka katika ujuzi wako au mazoezi ambayo umeyafanya ili upate maisha. Nafikiri huu ni wakati wa sisi kuwekeza kwenye mambo madogo. Kifupi tunawekeza kwenye biashara. Unaweza ukaenda shuleni kweli ukatoa ujinga, ukatafuta mbinu ambazo unaweza ukatumia, yani zile idea ambazo zitakupa njia za wewe kufanya mambo yako. Lakini maisha sasa hivi yanahitaji mtaji na kuwa na idea za kutumikisha ule mtaji upate faida. Hii ni dunia ya biashara na hii ni dunia ya pesa bana. Inahitaji elimu nyingi sana ili upate maisha. Inahitaji wewe kuwa na madegree mengi, tuseme usome miaka 10, miaka 15 upo shuleni tu, eti unasomea udaktari alafu unakuwa unapoteza miaka mingi sana kwenye shule. Badala ya hiyo miaka 10 ungekuwa unapiga kazi, ungekuwa umewekeza kitu fulani, ungekuwa umeshapata pesa tayari, ungekuwa umeshajenga, ungekuwa umeshatengeneza maisha, ungekuwa ushaanza kutembelea gari, ungekuwa umeshamiliki simu na vitu vingine vya kifahari. Nataka nikuambie bana, acha kuwekeza nani maisha yako kwenye elimu sana. Haijakatazwa wewe kuenda shuleni, lakini wekeza katika mifumo ambayo unayojua, unayokuwa una uzoefu nayo ili yakupe pesa. Kifupi, dunia leo ni dunia ya biashara, inabidi ujiingize kwenye mambo ya business. Business yoyote ile ambayo unaweza ukagusa ukiwa na kipaji, na Mungu akikusaidia ukifanya kazi kwa bidii unaweza ukafanikiwa. Bana, mimi ni Hussein Kubwa hapa, nilikuwa nakufundisha utofauti kati ya kuwekeza kwenye elimu na kuwekeza kwenye mambo ya biashara, tuseme maisha in general. Kwa sababu anaenda shuleni anategemea nini? Mwaka ambao atamaliza apate kazi, na kinacholengwa hapo ni pesa. Kwa hiyo mtu aende shuleni ili nani apate elimu nyingi, awe na akili nyingi, kwa sababu ukiwa na akili nyingi wakati mwingine unakuwa kama mzazi. Lakini akili ni pale ukipata ujuzi shuleni ukauleta huku kwenye makazi ukapata pesa, maisha yako yakaenda, hapo ndo unaonekana huko msomi. Sasa hautakuwa msomi wakati hauna hela, watu watakuona wewe ni fara tu, wewe ni boya, unakaa kuongea ongea mambo ambayo hayana msingi. Oya, wekeza kwenye mambo ya biashara. Hii ni dunia ya biashara na hii ni dunia ya pesa. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, mzee wa mjini, mtu mzima, tunapatikana Ndoto Marekani TV hapa. Usubscribe channel yetu ili mambo ambayo kama yana kushawishi, yana kuinspire, yaje yakupe idea ya wewe kitu cha kufanya. Ni dunia ya biashara.